BMC Records. Namsikiza, namuona pia ex Benjos. Mara ya kwanza kupachana na wewe. Poa, asante bro. Unasema umeichafua. Hii lazima nimechafua hiyo bro. Ilikuwa safi lakini umeichafua. Kwani ni nini? Ndio hivyo. Ujiaminie. Ndio kazi yako kwanza hiyo. Ile ni kazi ya kwanza inamulisha sasa kutambulisha officially. Nimependa watu walisema kwa reason poa kwa sababu within 3 weeks kwa 20k. Yaani imeenda poa sana. Lakini ikoje certification? Iko na video. Eh, hii ni video na video. Na direct sasa. Kwa sababu mimi ni director pia. Yeye ni director na Rikibeko. Hivi na maana kwa kazi direct, uwezi jidirect mwenyewe. Sasa nasema mdada wa jigangi lakini nimeona jigangi man. Sawa ndio hiyo sasa. Sasa kufika sijaweza ni shoot. Ina maana kwa kazi direct direct mwenyewe. Eh, uzi direct. Kwa sababu lazima kamera ishikwe. Hapo si kama una trick. Ningekuwa naweza kujishoot. Ninge lakini script nilipeana kila kitu lakini nashukuru mchango mkubwa sana nani ali play big part kwa Kibeko. Yeah. Nashukuru sana kwa pia hiyo kujito. Unajua si rahisi kupata useme Kenya na du, alafu pata mtu mwingine anataka kufanya nini kukusaidia, unaona? Inakuwa ni kama sasa ile maana kwa upande wa kwa direct umechana nako ama bado unapiga zote mbili. Mimi na shoot sasa hivi kutoka interview na shoot yani shoot kila siku ya. Na ndio hivyo. Napiga story na experience. Au jamani video director na mimi kazake ushaziona hapo nje kwenye runinga yako kwenye kichupa chako. Na ila sasa nakwambia pia ameamua kutupa kete yake kwenye muziki pia aanze kuimba. Na kazi yake ambayo imeweza kutambulisha huyu hapo pia kwenye drop branding joint kwa kwake pia unaweza kusikia.